Hii artificial intelligence kwa mfano hizi simu tunazotumia, kompyuta tunazotumia, zote hizi ni artificial intelligence, zina akili bandia. Sasa tunafikia katika level kwa sababu binadamu sasa anataka kugeuza kama simu au kama kompyuta. Kwa maana kwa kuwekewa hiyo nano chip atakuwa amewekewa semi processor ambayo pia ni semi conductor ambayo itakuwa inawezesha kupitisha umeme katika mwili wake na kuprocess taarifa na kuhifadhi kumbukumbu kwa muda mrefu, kumbukumbu nyingi kwa muda mrefu na kuchakata taarifa kwa haraka. Kama tunavyoona simu inafanya kazi, basi binadamu naye atakuwa mwili wake kazi kusema kama hiyo kuwekewa hiyo nano chip ambayo itakuwa pia interface, kiunganishi katika baina ya mwili wa binadamu na seva zao zao mahosti ambayo watakuwa wamwekea chip kama hiyo ambayo ni nano chip. Kwa hiyo ndio dunia hiyo ambayo tumefikia nayo. Kwa hiyo ukiangalia mfano wa simu jinsi ilivyotengenezwa, wameiga namna Allah alivyoumba binadamu katika mfumo mzima wa asili wa mawasiliano, coordination system, natural coordination system ya binadamu iko hivyo. Lakini bado binadamu hajaridhika na hivyo kuwa, of course, bila shaka kwamba hii artificial intelligence jinsi ilivyo ikitoa changamoto kama hiyo kwenye masuala mazima ya ajira, kwenye masuala mazima ya uchumi, sijui masuala mazima ya utamaduni na hata siasa, basi binadamu wengi watashawishika, na matokeo ya kushawishika kwao na wao kwamba itabidi wao waingie katika mtego huo wa kufanikiwa hiyo chip, kwa sababu kama utakuwa umewekewa chip utaonekana kwamba wewe sio mtu ambaye mwaminifu. Kama tunavyojua dunia sasa imepungua watu waaminifu, matukio ya uhalifu yanaongezeka. Kwa hiyo mtu atakayewekewa chip maana yake ataonekana kama mtu ambaye unaweza ukampata kirahisi akifanya uhalifu, lakini pia vile vile hata naye mwenyewe pia labda vingine kutokana na masuala ya kutekana anaweza kujulikana alipo, yuko wapi au katekwa na nani anapokewa hiyo microchip ya nanochip. Kwa hiyo watu wengi watashawishika, wataona kwamba ah, ni usalama kiusalama zaidi kweli kutokana na matukio jinsi yalivyo, watakubali watu. Na pia inapokuja katika swala zima la ajira, ikionekana maroboti hawa kwamba ni wao ni less expensive, yaani gharama yao ni rahisi, inapunguza gharama za kuendesha biashara au kampuni. Kwa hiyo lazima na ufanisi wao pia unaonekana kuwa ni mkubwa kuliko binadamu wa kawaida. Binadamu wengi wanakubali na wao kwa chip hiyo ndio kama maroboti hao. Kwa hiyo utaona kwa jinsi yani soko zima la ajira linakuwa linaenda kubadilika, sababu kwamba roboti wataonekana waaminifu. Kwa hiyo ili binadamu naye aonekane kwamba asiwe tayari kupoteza ajira yake, atashawishika au atandoa, na inabidi naye kama ukitaka kuendelea kubaki katika soko la ajira inabidi tuwekee microchip kama hii. Kwa hiyo hapo utaona namna watu ambao wanapenda dunia watakapopoteza imani zao na kuingizwa mkenge na kuingia katika mtego huo wa Dajjali au mpinga Kristo wa kupigwa chapa ya mnyama kupotoa microchip kama hiyo. Bila shaka binadamu atakayekiwa chip kama hiyo atakuwa smart, atakuwa na uwezo mkubwa wa kuhifadhi kumbukumbu, atakuwa na uwezo mkubwa wa kuchakata taarifa. Kwa hiyo tunatarajia hata mwanafunzi ambaye atakuwa amewekewa chip kama hiyo atakuwa super genius, wakiwemo hata wanafunzi wa madrasa ambao wana struggle sasa hivi katika kuhifadhi Qur'ani. Basi wakiwekewa chip kama hiyo itakuwa kwao ni rahisi kabisa zoezi la kuhifadhi Qur'ani milioni 30 na vitabu vingine vya dini pia watavihifadhi. Mwisho wa siku maulama wetu kama unavyojua kwa ikizo wa juu kinachoendelea katika dunia hii ya maendeleo kwamba ni dalili za kiyama, basi watahalalisha na watajuzisha kama walivyojuzisha mambo mengine ambayo yamekuja katika taswira kama hiyo ya kimaendeleo. Ndio dunia ambayo mimi na wewe tunaishi katika zama kama hizi. Kwa hiyo sisi basi na kutumia kitabu cha Allah tunawaambia jamani kwamba haya masuala ya artificial intelligence sio masuala ya kuendea kichwa kichwa. So maswala ambayo watu wanatakiwa yahusu kiasi kwamba aende kubadilisha utu wa mtu, kuchezea mambo ya insanidia, mambo ya ubinadamu wa mtu, kufanya transhumanism ni jambo la hatari kwa kweli. Mtu anakataa mwili wake la asili, anakataa natural intelligence, badala yake anapandikiza hiyo nano chip ili awe superhuman, awe superhuman kwa kuwekewa artificial intelligence. Ni jambo la hatari kabisa, kama Allah anasema katika surati An-Nisa. Allah anasema kwenye aya ya 119 kwamba wala uzillannahum wala umanniyannahum wala amulannahum fala yubattikuna adhan al-an'am wala amulannahum fala yughayyiruna khalqa Allah wa man yattakhidh ash-shaytana waliyyan min duni Allah faqad khasira khusranan mubina. Ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura.
أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. الله من جيما هنا كما هايو أكيرزيها لما شتان ينقل السيف لي الله بابا نسيما بابا ولا أزلنا وين انت أفوتيز أو أرجو انت أتمينيشيا na nitawaamrisha mpaka watakata masikio ya wanyama, kama tunavyoona wafugaji wengi wanafanya katika mambo kama haya ya shirki katika masuala mazima ya mifugo. Lakini pia shetani anaishi hapo, anaendelea kujisifu kwamba atawaamrisha mpaka watabadilisha pia aliyeumba Allah tabaraka wa taala, kwamba binadamu baada ya kuumbwa katika umbile lake la asili zuri atabadilisha maumbile yao yaliyoumba Allah vile anataka yeye kuwa. Kwa hiyo atajibadilisha mwisho wa siku, kwamba Allah anasema wametakhidhi shetani waliya min duni llahi faqad khasira khusrana mubina, lakini amefanya shetani kuwa ndo mlinzi wake, mshirika wake, rafiki yake, basi atakuwa amepata hasara, hasara ya wazi. Yaiduhum, yani anawaahidi shetani walimanihi, wama yaiduhum shetani illa huda, awaahidi shetani isipokuwa ni ahadi bandia, ni matumaini feki, kwa sababu watu ambao watu wengi watashawishika na teknolojia kama hii, nano teknoloji, kutokana na uwezo wa kimaajabu wa madini kama haya, carbon graphene katika nano teknoloji, kiasi kwamba hakuna ugonjwa ambao watashindwa kutibu, kila ugonjwa atautibu. Haya masuala ya kufeli figo yatatibika, kisukari, sijui ukimwi, asiyekuwa na mguu ataitoa mguu wa bandia ambao sio wa plastiki, sasa utakuwa ambao asilimia 99 ni nyama kabisa kama hii ambayo tunayo, kiasi kwamba ukiangalia huwezi kutofautisha wao nguo yenyewe itakayokuwa. Kipofu ambaye alikuwa haoni ataona, kiziwi ambaye kadhaliwa asikia atasikia, mzee atarudishiwa ujana wake, mwenye mbalanga sijui na nini anaweza pia kubadilisha ngozi ikawa soft kabisa. Kwa hiyo itakuwa hakuna kuzeeka kabisa, kiasi kwamba sasa binadamu kama huyo anakuwa kama tunaweza tukasema human machine, yani binadamu machine aliyekiwa chip kama hiyo. Kwa hiyo anakuwa kama design kama roboti fulani, lakini sio roboti, bado ni binadamu huyo kwa asili, ukiacha wa maroboti. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa kinachokuja kutokea hapa, binadamu kama huyo hata kama atapata ajali au hata kama atakuwa amepigwa risasi, basi atakuwa na uwezo wa kujiponya kwa haraka na kidonda kikafutika, kama tunavyoona wa maroboti wanavyotuonyeshia kwenye filamu zao. Ndio watu wa hiyo ndio zama hizo kabisa, tofauti na hizo kabisa, kiasi kwamba binadamu wengi watashawishika kwamba hakuna kufa, na kama tunavyojua wataleta magonjwa yao ambayo ya kutengeneza maabara, ambayo kwa mtu atakayekuwa amewekewa hiyo nano chip itakuwa kwake haiwezi kumzuru, na wale ambao watakuwa wanapata magonjwa mengine pia watakuwa wanaweza kufurashiwa kwa kutumia antivirus, kama inavyokuwa simu inavyofurashiwa ikiwa na antivirus na vitu kama hivyo. Kwa hiyo itakuwa unaweza kusoma au kuskani mwili wote wa binadamu kwenye maradhi, sehemu gani imekufa ya kui restore na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wengi watashawishika kwamba hakuna kufa, lakini Allah ndo anamalizia kwamba hizo zitakuwa ni matamanio feki na ahadi za uongo za shetani. Ulaika mawabu mjana wala yajiduna na mpiswa, au ndo watakuwa watu ambao watakuwa makao yao ni moto wa jahannam, na watakuta umu kwa kutokea kwa sababu Allah kwa kiwango cha juu kabisa. Sasa basi, hii ni kufru kama tulivyoona katika aya kama hiyo, ni kufru ya wazi kabisa, kama ilivyokuwa hizi kufru ambazo sasa hivi